Okay, hi team. Naipokeeni video kwa ajili ya kupata contour kwenye kupata elevation kwenye mto wako kwa sababu mito size imejaa huwezi kupima hiyo mito yako. Hakikisha kwamba una load network yako ya barabara na una point ile ambayo utataka kudesign hilo daraja lako. Na pia vile vile una network yako ya shape file yako ya vijiji kama unayo. Mfano mimi na network ya Itilima hapa, na uhakikishe kwamba una channel zako mto wako unaenda kupita, channel layer unayo. Baada ya hapo sasa unaangalia, yani zime kwanza vijiji, kwamba daraja langu mimi na design hapa inaunganisha katika kijiji cha Mamiga gani na kijiji cha Ngomango. Hii ndio boundary zake, na huu ndo mto ambao unaingia hapa. Lakini mto huu hapo uwezo kauona, kwa hivyo lazima uwashe ile upslope ya Ngomango, na nasema kwamba upslope yake sasa catchment yake ya hiyo ile eneo ni hii hapa. Unaona? Sasa ninachokifanya hapo, lazima uwe na kwanza na plugins. Plugins kwanza. Unakuwa na profile tool, alafu unaenda kwenye terrain. Terrain. Hiyo chef nani, hiyo profile tool yako itakuja hapa chini, ambayo itakuwa ichole sasa hiyo cross section yako ya huo mto wako. Unatakiwa sasa, kwa sababu hii cross section yako inaenda kuchora juu ya image yako ambayo ni feed DM. Unaona? Utaenda kwenye mto wako ule pale, mto wangu ambao unataka ku design daraja ni hapa, nataka nijue cross section yake. Kwa sababu inachukua kwenye terrain kama nilivyosema, ni kwamba unakata 90 degree kutoka kwenye mto wako huu. Unachora hivi. Kabla ya kukata unatakiwa ukaadi layer, kisha add layer na double click mwishoni namna hii. Mto wake na niko session ya mto ni hiyo hapo sasa, ambayo ipo katika hizi zipo katika milimita, unataka change kwenye mita, na maana the highest point of the river. Okay, ukipitisha nani yako hapa, ukiona hapa mto wangu uko hapa, ukipitisha hii kasa yako itakuwa inachora wapi mto ambao uko mto, ina maana mto uko hapa kama inavyoonesha hapa kwenye nani yako. Na maana hii yote hii hapa ni bonde hilo la kwenye nani. The highest elevation ni hii hapa. Highest elevation ni hii hapa kwenye mto wangu, the lowest elevation ni hii hapa. Kwa hiyo utakuta hapa kuna difference ya mita ngapi? Elevation ya hapa nasoma hapa 2911. Na hii the highest ni 2297, ina maana kuna difference ya mita mbili. Upana gani? Upana kuanzia hapa zero mpaka hapa, ambao ni kama mita kama 10 hivi approximately, utaangalia kwa grid hizo. Basi baada ya hapo unaweza kuenda kwenye table. Ukienda kwenye table unasema copy with coordinate, kisha copy unaweza kufungua ile excel yako. Ukifungua excel yako unaenda hapo unazipaste elevation zako, zitakuwa hapa. Hata manual unaweza ukachora hizo grid zako kwa kuinsert ile table. Okay, kama utapata changamoto unaweza contact na